yenu, nimeambiwa ya kwamba Reverend Manga aliwaambia mukijenga neno kanisa la Mungu, Mungu atawasaidia manyumba zenu zitajengwa. So if it was a prophecy, mimi na huyu governor wetu tumekuja kuwaambia hiyo prophecy ya kwamba manyumba zenu zitajengwa hapa Bahati vile mmejenga kanisa la Mungu, we want to confirm that that prophecy is going to happen. Vile mnajua tuko na mpango mkubwa wa ujenzi wa manyumba katika taifa letu la Kenya. Na malengo yetu katika ujenzi wa manyumba ni mambo manne ya muhimu. Ya kwanza ni nafasi yetu ya kupanga ajira ya vijana wa Kenya. Nikiongea na nyinyi saa hizi tuko na vijana 1140 ambao wanafanya kazi katika program ya housing mahali pote tunazochenga hizi manyumba ikiwemo hapa Nairobi. Ukienda pale Mkuru, ukienda Kibra, na sasa tutaanzisha ya Bahati, utakuja tuko na vijana maelfu wako kazini. Pale Mkuru tunajenga nyumba 1015. Ni mahali ambapo pako chini sana. Hata watu wengi walikuwa wananiuliza, hizi manyumba inatoshana na Kileleshwa na kule Lavington. Lakini tulikubaliana ya kwamba safari hii Mungu ametueleza ya kwamba tuinue wale wako chini. Ndio tukasema bottom up. Sasa hiyo bottom up iko Mkuru, tutaileta hapa Bahati. Tumesha kubaliana na governor atajenga loti ya kwanza. Na mimi nitajenga loti ya pili na ya tatu. Tayari nimeambia wizara yetu kiongozwa na Halis Wahome tuanze ushirikiano na county government. Mimi nataka nirudi hapa kabla ya mwisho wa mwaka huu kuja kuanzisha nyumba hizo karibu 1800 za Bahati hapa kwenu. Na vile mumeelezwa, hakuna mtu atatolewa kwa nyumba yake kwa nguvu. There will be no eviction. Kila mwananchi tutakupatia mahali ya kuishi ukingojea nyumba ijengwe. Hiyo ni kazi yetu. Tutakupatia pesa ya miaka miwili ukae mahali, lipe rent kidogo, tukimaliza nyumba unarudi kwa nyumba yako na kazi inaendelea mbele. Hapa vile mmeambiwa, kwa wale watu karibu 400 wanaishi hapa, tutaweza kujenga nyumba hapa karibu 1010. Actually 1012 tunaweza kujenga hapa. Kwa hivyo tutaweza kuhakikisha kwamba wale 400 wanaishi hapa wanarudi kwa manyumba yao, na vile vile Wakenya wengine wengi ambao saa hizi hawana mahali ya kuishi, wanaishi mahali vitongoji, wanaishi mahali hakuna sewage, hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, wanaishi mahali inaitwa slums. So tunataka